Kuna mambo mengi yameongelewa juu yake, lakini hii ni ya kufanya mwili iweze kuwa na ile kinga ya kuhakikisha wapati hizi viini za human papilloma virus zinazosababisha saratani ya cervix. Hii itakuwa ikiendelea, imeshawekwa kwa hii mambo ya vaccinations kwa county. Sasa kama vile tuna vaccinate watoto mambo ya measles ama TB, sasa hii inahakikisha watoto hawapati human papilloma virus, na kama hawapati hiyo human papilloma virus, hawapati ile risk ya kupata cancer of the cervix.